Unajua hakuna mtu mwenye hawezi pena kujitreat, lakini ile kitu yenye iko saa hii ni ati hasa kama hii 10k ndio kila kitu. Unajua hata vitu zingine inabidi tu unajinyima. Hey, kama wewe hivyo ujizi, unajua sasa unalipa 10k ndio sio unaweza kupea kama 5k hivi. Hey, aki unaweza kuwa umenisaidia. Like watu wanakuanga tofauti. Sasa wewe uko kwa 40k na mimi niko kwa 10k, lakini unajua kitu moja, kama ujue mimi hiyo 10k ndio kila kitu kwangu. Unaona my boyfriend ananipanga bills zote za nyumba kwangu. Ndio sasa anaishi kwake. Ulipe 40k na chali yako bado anakulipia nini? Kuni ni big deal. Mimi akichali yangu akivenye tuna struggle, lakini niko na imani siku moja akinajua tufika mwisho. Si imani pekee. Nikwambia pesa ni kila kitu. Wala kama mimi, mimi nalipangwa 40k per month. Wa. Siheri wewe. Kai 40k. Kuni ni mingi. Na hii kono mi 40k. Kuni nalipangwa ngapi wewe? Ah, mimi nalipangwa 10k. So ujue kwa hiyo 10k hiyo ndio kila kitu. Sasa nikwambie, ona kaa sasa hii, ona my nails. Nitengenezwa juzi. Na nitatoa after kitu kaa 5 days. Sisi kaa nazo sana. 5 days na venye umetengenezwa hazijachapa. And I need to be done some manicure kidogo hivi, miguu kama hivi. Unaona venye sasa mimi uvaa? Natakanga navaa official. Sasa hizi kucha zako, ebu ona mimi venye kucha zangu zinakaa. Si unafaa ujitengenezeshe as in uko na mkono poa. Treat yourself. Hakuna, unajua hakuna mtu mwenye hawezi pena kujitreat, lakini ile kitu yenye iko saa hii ni ati hasa kama hii 10k ndio kila kitu. Unajua hata vitu zingine inabidi tu unajinyima, ha? Niweze kusa. Hiyo pesa mwambie mimi siwezi jinyima. Ona kama venye nimevaa. Sasa mtu akiniangalia tu hivi anajua huyu msichana amewekwa vizuri. Unaona my boyfriend ananipanga bills zote za nyumba kwangu. Ndio sasa anaishi kwake. Ulipe 40k na chali yako bado anakulipia nini? Kuni ni big deal. Analipa bills zote. Yeah. Kama ni shopping ananifanyia ya food. Kai. Nguo tunaendanga ananibaia. As in pia yako place analipa vizuri. So as in aliniambia pesa zangu ni za kujimaintain tu mimi. Kai. Ona kama sasa hii hadi simu ni alinibaia by the way. Akaniambia like hebu nione. Aki simu yako si ni kali. Yaani iko na kamera 3. Na kwanga hivyo. Kwani yako ni ya how much? Hadi una yenyewe. Umaskini si ya watu wengi. Unajua? Mimi I like being me. Wanna say being me. Sasa ndo nakwambia aje. Mimi nakwanga lady in high class. Unaelewa? So kama nywele. Una nywele. Watu wananiambia huu ni smart, sijui nisifumue, but hii wiki tu hata iishi. Hii vitu utuanishe nywe. Sasa ukisema hivyo na mimi yangu, unajua ina bilingi naenda nayo mwezi moja na nusu. Hadi inakaa. Yenyewe inakaa tu imekaa some months. Unafaa ukue mtu clean. Unaona venye niko decent tu hadi nikaenda tu hivyo na chali yangu, niko tu fine. Acha nikwambie nikilipo hiyo 40k. Hadi ni watu tu wanalipianga some bills watu wengine. Unajua kama wewe unasaidia mpaka watu. Kama wewe hivyo ujizi, unajua sasa unalipa 10k ndio sio unaweza kupea kama 5k hivi. Aki unaweza kuwa umenisaidia. Jua di ona uso yako imebeat. Unajua sasa umekaa kama unazeeka. Kaa mimi. Dem classic. So nikutembea hivi na wewe, watu wanaona hii. Akasichana hada akakaa miaka 30 ama. Unaona sasa wewe unakaa mtu wako kitu 32. Na uko 20 something. Si ujitrain kukaa vizuri. Unaona sawa. Hakuna mtu mwenyezi penda kukaa vizuri, lakini sasa pesa ni issue. Unajua wewe like watu wanakuanga tofauti. Sasa wewe uko kwa 40k na mimi niko kwa 10k, lakini unajua kitu moja, kama ujue mimi hiyo 10k ndio kila kitu kwangu. Ujue bado ndio food, ndio rent, ndio mavazi, everything. Bado home wanataka nitume ka kitu. Sasa nitaweza aje? Vitu zingine hata ukijinyima, mimi hata nikijinyima aje, bado napatanga tu like hata uwezi accomplish kila kitu. Lakini usijali, naweza kuwa nikikusaidia. Unajua Mabeshty usaidiana, unaweza nikopa hata kama ni 1000 bora tu nirudishe. Mimi sitakangi watu wanakaa na deni yangu. Alafu tena hadi sahii ni saa 8 tu hivi. So nataka niende chali yangu tenda out. So nanipeleka hadi ako na gari. Mwanzo mimi hadi nifanya nimetulia tu, sitaki kubai gari. Niko na chali mzuri. Unajua pesa zangu ziko tu kwa account. Mimi akichali yangu akivenye tuna struggle, lakini niko na imani siku moja akinajua tufika mate. Si imani pekee, unafaa work hard. Na ujue venye unafaa kufanya.
Unafai kuwa mtu hivi hivi by the way. Nasikia? Haya, hata ndo huyu chadi yangu hapa. Sawa umenikujia, sima kuambia lazima nikujiwe. So, we tutaona tu next time. Ah, okay, ni saa tu niwe chatu ni kufikishe hapa. Juu naona uko na mwingine mwenye anaweza kupea kampani mimi nirudi tu kwa nyumba. Wewe usahau chenye tumeongea sio? Okay, ni sawa. Eh, make sure umemaliza hiyo nini yote. Nimekaa, kwa sababu kuna kaka kunyesha. Hai. Ndio tulikuwa tunaona. Kuna kitu tulikuwa tunatengeneza na best yangu. Hai. Hai. Si, twende kabla kunyesha nini. Eh, songea. Okay, sawa. Hai. Eh, bye. Jioni. Eh, bye. Hai. Kwenyeje saa hii hata tutafika na mtu. Saa, unjua mimi vene kuna shida bwe. Shida gani jena? As in, mi sina pesa ati ya di nineza lipa nyumba. Saa hii ni 8 months. Sasa tunatarajiwa kukua tumeanza kununini kukwema kutaza rent. Na sina, adi shopping sina imeisha. Bwe by the kuni unipendi. Si adi nafa kuchenze. Sasa, sinajua, mimi sinajua bwe sina nini, sina doi saa hii. Kuni pesa unapelekanga wapi? So nitafutia di pesa za rent. Sina job kiki sana. So kusema hatu kama silipangu. Imagine I have to pimpa kwa mba yangu. Walafu na hatu. Kuna hati sana kumenyana kunyeye sasa. Sijari. Lakini leo jioni. Kuna di na kabizi sita kwasa na kawa mpanchi. Kwa mshu. Kwa mshu. Kwa mshu. Kwa mshu.